Bunge la kaunti ya Kiambu limepitisha sheria ya kudhibiti vilabu na baa pamoja na maduka ya kuuza vileo katika kaunti ya Kiambu na kuweka faini kwa yeyote atakayepatikana akienda kinyume na sheria hizo. Mwenyekiti wa kamati ya utendakazi Hezron Gishuhi amedokeza kuwa katika sheria hiyo saa za kufunguliwa na kufungwa kwa vilabu zimeratibiwa. Pamoja na hayo, kamati hiyo imeeleza kuwa sasa wahudumu na wamiliki watahitajika kupata leseni ya kutengeneza pombe ya Muratina kutoka kwa chifu pamoja na wazee wa jamii ili kutengeneza pombe hiyo ya kitamaduni ambayo wamesema kwa muda sasa imekuwa ikitengenezwa na kubugiwa bila kuzingatia mwongozo wowote. Vile vile sheria hiyo imewazuia wauzaji pombe kuweka biashara zao katika vijiji, wakisema sasa maduka ya vileo yanapaswa kufunguliwa katika miji ili kudhibiti ulevi wa vijana vijijini. For a distributor who will be found, and we say that we'll be doing a laboratory test, who will be found brewing an illicit brew, he will be fined a fine of 2 million or 2 years imprisonment or both. For a manufacturer, he will be fined a fine of 10 million or an imprisonment of 10 years or both. Because we need to regulate. Sote tumeangalia na tulikuwa na tumefanya public participation kwa vikao mingi sana kwa county, na vyenye tumeonelea ni tukuje na hii bill ya tuhusishe watu wote, wauzaji, wenye wanatumia na wenye wanafanya hiyo biashara. Tumewaangalia wote na tumeonelea na tumeweka recommendations zao zote hapo. Kwa hivyo hii bill ni ya kila mtu. We realize that the wines and spirits is what most of our youth are concentrating on taking, and that is what is destroying our youth. So we have done the zoning such that it is not going to be sold within the local setting. Kutokana na ongezeko la visa vya dhulma dhidi